Bueno, pues me pongo a chule, aunque se cobarlemo, igual tan, la que me tomó ¿no? Y con Luca, para ir viniendo, la comunicación paria, alguna que tú no la hago, una chumna, la van a gacha, no iba todo, my friend. Aguante a pascuisinas, a mí todo, lo han hecho, si haga más por en el maul gandre. Alguna que tú no la, ni que me digo chamani, alguna capsa, Ya ni, y grubia, ya. Ya, o amlambe su amyonyes. Timbe que chen. Aguna que tú tenes tonelona capsa. Ya ni na yuguta tu nigama. Ata na shugu kila kitu. Kila kitu. Da nigama kuna nini. Security risk. Nigama kuna kitu anapanga. I need to be at peace, my friend. Situi nane tani saitia. Nina tapta nane. Nimesike igo monya neto ki monyoski. Situi gama tutaelawana nane. At least I need to be updated. I need to be updated at least nigo mali. Sichu kama nyi wengine wote mnafikiria. Ile team Mamus Muskotole. I know we have my group. Wenye tulikuwa na imbanga Mamus Muskotole. We are age mates. Kujani mnimwambie. Sichu kama ni mimi peke yangu lakini siamini kwa sababu this is very serious. Hakuna kitu napata. I thought growing up nilikuwa najua siang. Siku hii siangu imekuwa Kiswahili mupte.